Hey, warrior. Hey. We bahali yake. Yes. Najua nyimbo anaitwa party after party. Birthday. Anaitwa party after party. Birthday after party. Birthday. Yeah. Unasema ile nyimbo ya Farah Murtila ama? Dacha ibada anasema hivi. Unajua nyimbo anaitwa party after party. Birthday najua ile ya Farah Murtila. Nani kuulize Somali? Swali ya pili. Wewe uko Twitter? Twitter? Ile kama gadisho ama? Umepata. Aha. Hiyo swali ya tatu nikuulize Msomali. Wewe uko Instagram? Instagram ile iko wajia? Eh. Najua niko. Somali? Eh, nikuulize. Wewe uko FB? FB? Sasa ametoka huko. Alikuwa amekula pilau, amekunya maji. Amekunya maji mengi. Kisha amechukua tuktuk, amekuja hapa sasa ametoka FB.